Once again, session number 4 here, Administer Medication to the Patient. Previously, we have seen the administration by using intravenous route. Now we are going to another route, which is called administration of drug intradermal and subcutaneous route. Learning objective: by the end of this student, I expect to be able to define intradermal and subcutaneous route of drug administration. List different sites for intradermal and subcutaneous route to describe technique procedure for administering a drug by intradermal and subcutaneous route. To describe major home consideration for subcutaneous injection. What is intradermal? This is a part of parenteral route. Intradermal, the medication is injected between the layer of the skin. Tunaweka katikati ya kwenye chini ya ngozi kidogo hapa. Solution is observed slowly via the capillaries. Kwa hiyo tunaweka chini ya ngozi, kuna mishipa midogo sana ambayo inaitwa capillaries, ina absorb slowly. Only small 0.1 ml amount of medicine is injected. Tunaweka kiwango kidogo sana. Generally, it is used for sensitivity test and BCG vaccination. Kwa hiyo tunatumiaga tukiwa tunapima au kwa tukiwa tunampa mtoto chanjo ya BCG. Hii BCG basi yale vaccine. Hii ni chanjo ya tuberculosis ambayo inachoma kwenye bega, inachoma chini kidogo, wakati tunachoma 0.1. The advantage of the intradermal route for the test is that the reaction of the body is easily visible. Intradermal, kwa hiyo hii yenyewe kichoma, reaction yake unaiona hapo. Intradermal injection is injected at 5 to 10 degree angle. Kwa hiyo angle 10 ni ndogo sana, yani kama vile umeweka parallel tu yani. Unaweka parallel sindano afu inanyanyua kidogo, inapita chini ya ngozi, ndio unachoma intradermal. Subcutaneous injection: the drug is deposited in the subcutaneous tissue which lies just beneath the skin. Kwa hiyo kama tulivyoona zile picha za mwanzo, ikianza dermis inafuata subcutaneous, kwa hiyo tunaichoma hapo. It is good route for water soluble drug but not for suspension and oil substance. Kwa dawa zile za majimaji sana ndio nzuri kuchomea hapo. It take about 15 to 20 minutes for drug to be absorbed. Kwa ukimchoma mgonjwa usubiri mpaka dakika 20 ndio dawa inakuwa absorbed. The amount of drug which can be given by the route is 0.5 to 2 ml. Kwa hiyo mgonjwa unampa ml 0.5 mpaka 2. It is recommended the needle should be injected 45 angles, kwa sababu inaenda deep kidogo, kwa hiyo unaweka nyuzi 45. Here is dermis. So dermis, epidermis inakuwa iko juu, kwa hiyo ukitaka kumchoma mtu intrademo unachoma kwa epidermis. Lakini ukiwa unataka kuchoma subcutaneous unaweka degree 45. Degree 45 ndo naweka hapa, na mizi mwisho wake ni miezi 2. Hapa kitu cha muhimu kabisa ni kugundua, unatakiwa ujue kila route na amount ya medication inayotakiwa. Kwa mfano intrademo ni 0.2, subcutaneous ni 0.2 ml, na deltoid ujue, intramuscular ujue, na intravenous ujue milizi zake ni zipi. Here is epidermis and dermis. Kwa hiyo kwenye between layers of the skin ndio tunachoma hiyo sindano yetu, inaitwa intrademo. Sites for intrademo and subcutaneous route, tunazichomea wapi? Different site for intrademo route: inner surface of forearm, midway between wrist and elbow. Kwa hiyo katikati hapa ya mkono, katikati ya anasema inner surface of the forearm,
midway between a wrist and elbow. Kwa hiyo katikati ya kwenye karibia pana viganja vya mkono mpaka kwenye kiwiko, kwenye ngozi unaweza kachoma hapo, outer surface of the upper arm, au kwa juu huku kwa nje nje, on the back of the shoulder blade, au huko karibia na nyuma ya kwenye bega. Kwa hiyo ukiangalia hizi site ni sawa sana kusema karibia mkono mzima. The site for subcutaneous injection, outer aspect of the upper arm, anterior and lateral aspect of the thigh, kwa hiyo kwa mbele au pembeni ya paja, upper back au kwenye mgongo kwa juu. Any other site where there is no bone prominent and where it is free from big blood. Kwa hiyo na sehemu zingine ambazo hazina mifupa kwamba imetokeza kabisa mifupa, mfano ama huko kwenye kiwiko, au sehemu ambayo unakuta labda kuna damu, kwa mfano kwenye hapa kabia hapa kwenye kiwiko mbele yake kwa juu hapa kwenye kabonde fulani hapa, hapo una uwezi kuchoma kwa sababu kuna mishipa mikubwa inapita. Vessels and nerve, example for is insulin in diabetic patient. Kwa hiyo wagonjwa ambao kuna wagonjwa ukiumwa na sukari, kabla hujala unajichoma sindano, baada ya kula unajichoma sindano, huwa tunajichoma kwenye sababu anachomwaga mgonjwa kwenye subcutaneous site, is subcutaneous. Kwa hiyo kuelezwa where does the insulin is injected in subcutaneous tissue, and the outer aspect of the upper arm or anterior and the lateral aspect of the thigh or upper back. Different site for intradermo, unaweza kuulizwa pia unatakiwa ujue ni wapi. Any other site is where there is no bone prominence and where it is free from the blood. So technique for administering an intradermo and subcutaneous injection, kutaka sasa kuzichoma hizi sindano unafanyaje? First, appearance of injection site. Kwa hiyo lazima ujue sehemu ya sehemu unaenda kuchoma. Specific drug action and expect response. Current knowledge of drug action and response. Check agency protocol about site to use for skin test. Lazima umueleze mgonjwa ajue anachoma wapi na kwa nini. Equipment, vifaa gani tunavyovitumia? Appropriate size needle, syringe, unit, antiseptic wipe, spirit or alcohol, disposable glove, safety box, medicine, treatment chart, wool swab, hii kama cotton wool, a kidney dish for use the swab, gall pot, patient case note, na uwe na ile chati ambayo ya mgonjwa au faili la mgonjwa. Technique for procedure for intradermal route, wash hand before and tuberculosis in syringe or 1 ml syringe and needle. Unakona syringe yenye milizi moja, hii inajulikanaga kabisa kwa ajili ya chanjo. Identify the patient, help him or her to lie in a comfortable position and expose the selected site. Clean the skin with antiseptic swab. If BCG vaccine is clean, is clean with sterile water. Stretch the patient skin taut and insert the unashikilia ngozi, insert needle into skin at 2 to 15 angle. Unachomeka sindano kwenye angle 2 mpaka 5. The needle is near flat with the patient skin. Unaiona kama imelala kabisa flat, yani inagusana na ngozi ya mgonjwa. Introduce the needle only about 0.5 cm. Unachomeka mpaka kidogo tu, kama 0.5 cm, ni unachoma kadogo. Gently and slow inject the drug while is observing for a small wheel to appear. Kwa hiyo unaingiza damu kidogo, afu unaangalia kama katavimba, kanatuna kidogo. Carefully withdraw the needle, baadaye unachomoa damu na nisi nano kidogo. Do not massage the site after removing the needle as it may alter the test result.
Kwa hiyo usichomeke chochote pale, kwa sababu usikandamize. Ukikandamiza ile dawa inaweza ikatoka. Discard the sharp discard sharps into safety box. Baadaye unatupa sindano yako. If for diagnostic purposes, Mantox text circle the area with the ball pen and record the time and date. Instruct the patient not to wash the area until it is assessed for intended outcome. Inspect for signs reaction when the stated during the time has reached. Thank the patient, have patient comfortable. Kwa kima, kama ni kwa ajili ya Mount X text, ukiwa unampima unachoma pale, afu una instruct the patient to wash the area until it is assessed for intended outcome. Kwa mgonjwa anakuwa anaendelea kuosha hilo eneo mpaka majibu yapatikane. Thank the patient and leave the patient comfortable. Report record for any side effect observed. Clean equipment according to the hospital policy and return into the appropriate place. Unaosha vile vitu vinavyotakiwa kutupa, unatupa galpot kidney dish zenyewe za kuosha kulingana na protocol ya hospitali. Assessment, ukitaka kumwangalia sasa mgonjwa kabla hujamchoma, unaangalia allergies to medication, specific drug action, side effect and adverse reaction, client's knowledge and learning need about the medication, status and the appearance of subcutaneous site for lesion, swelling, inflammation, tissue damage from previous injection. Kwa hiyo lazima uangalie kama ana makovu au ana vidonda, usichome hayo maeneo, au kama ana sindano anashaki kuchoma hapo, mchome sehemu nyingine. A bit of cant to cooperate during the injection and prevention injection site used. Equipment and supplies ambazo tutakiwa tuzitumie ni medicine appropriate size and need of syringe, spills or alcohol, disposable glove, safety box, treatment chart, galpot, kidney dish, ampule na wool swab. Technique or procedure for subcutaneous wound. Wash hand before procedure, arrange tuberculosis syringe, 1 ml syringe and needle, follow the 6R. Kwa hiyo unatakiwa 6R, 6 light patient, light route, light medication, light dosage, light prescription. Identify the patient, help him to lie in comfortable position and the selected site. Work in well, light, quiet, clean area. Obtain the appropriate equipment and supplies and collect medication. Unakusanya vitu vyote, unamlaza mgonjwa vizuri ukiwa sehemu yenye mwanga vizuri. Check expired date of medication and calculate dose if necessary. Assess the patient and put on glove. Draw the correct amount of drug in syringe. Select an appropriate injection site. Clean the skin with antiseptic swab. Kwa tunafuata procedure zote kama zile za drug administration by using intramuscular, isipokuwa una stretch the patient skin taut or pinch the skin, unavuta ngozi kidogo and insert the needle into skin at 45 angle. Kwa hiyo unaibinya kidogo afu unaweka nyuzi 45, which is the bevel of the needle uppermost. Gently and slowly inject the medicine, una push polepole, carefully withdraw needle, kimaliza unatoa polepole sindano yako. Discard sharp into safety box, remove glove and wash hand, thank the patient, leaving patient comfortable, report and record for any side effect above observed. Clean equipment according to hospital policy and return into appropriate. Kwa procedure zote zinafanana isipokuwa hapa, stretch patient skin or pinch the skin, anamchoma kwa nyuzi ya 45. That was called procedure for intradermal and subcutaneous. Home care consideration. Sasa kama mtu akishachomwa anaenda nyumbani tunafanyaje? For frequent injection, develop a plan for site routine with the client. Kama anachoma nyingi, basi unampangia. Kwa mfano, kama mtu labda anachoma sindano nyingine saa 12 jioni,
nyingine labda sinao zile za masaa 6. Kwa hiyo unatakiwa uangalie aanze saa ngapi. Usijue kama mwambie aanze saa 8, nyingine aje kuchoma saa 8 tena usiku. Kama inaweza kaangukia saa 12, basi baadaye usio kuanza saa 8 kama hayuko serious, unamwambia aanze saa 12 ili abaje amalize saa 12 asubuhi. For cost saving measure, teachable client, for example, diabetic client safely reuse disposable syringe until the needle become dull, which can vary from 2 to 10 times. For insulin dependent client, ensure that at least one knowledgeable support person can correctly inject insulin in emergency situation and recognize and treat hypoglycemia. Kwa hiyo wale wagonjwa wanaochoma sindano za insulin ambao subcutaneous, wale wanachoma karibia kila siku. Kwa hiyo kwa anakuja kila siku, inabidi umueleweshe hata mmoja ambaye anaelewa jinsi ya kumchoma huyu mgonjwa ili aweze asipate zile nani za kuwa anakuja mara kwa mara. Key point: intradermal is a route used for diagnostic and testing purpose. Intradermal route solution are absorbed slowly via the capillary and only small amount are needed. Subcutaneous is a route used for water soluble and not suspension oil form of medicine. Subcutaneous injection needle is recommended to inject 45 degree angle. The amount of drug which can be given by subcutaneous route is 0 to 5 to 2 mL of medicine. Go and make this evaluation. What is intradermal route? Mention the different set for intradermal, list the requirement used for administration of drug by intradermal route. What is subcutaneous route? Drug administration is very different site for subcutaneous route. Thanks for listening. We have covered a lot. We will remain with one last part.